From a little cottage. From a little cottage, nuku kibera. Negril. Masi sana zaga. Bridging. Hey, DJ hapo ameharibu. DJ, kuja polepole. Tujapanda na meditation manze. Come polepole. Yeah man, so right about now, Jeff take it away. Ina miad. Jeff alikuwa mtagani zaga? Kweli mazee alikuwa kule coach. Yes sir. Coach ni nini? Korogocho. Korogocho. Kitu kama hiyo. Yes sir. Bridging mazee alikuwa huko. Kwa hivyo acha tusikie mazee. Yes sir. Take it away. Ina miad. Kweli. Greetings and once again welcome to the magazine. Come on up. Yes, no mtazamaji, karibu kwa Miad segment. Call me Jeff, the blessed boy. Na bado tunaendelea kuchanuana hapa hivi. Ma reformist wenye walikuwa wasee wazii sana, unaona? Alafu akaamua wamechange hiyo story. Kama na mimi manze tusikia vijana, ni nini walikuwa wanafanya na ni nini iliwafanya wa change? Niaje? Baba. Okay, bro, ningependa kwanza unichapie unajitaga nani? Mimi naitwa Jonte, yeye ndo jina langu, najulikana mtaa. Okay, hapo hivi kwa hii mtaa, kwa hii group wewe ni nani na unafanya ganini? Mimi kama chairman ya hiyo ama youth wa hii mtaa yetu, na mimi kazi yetu ni kama kusafisha mtaa. Apart from kusafisha mtaa, wewe unafanya ganini nyingine? Shughuli nyingine bado sijapata. Jenye sisi tulianza hii mradi yetu kama 2015. Yote nifimia tulianza mradi kuangalia mradi hivi ma MCA wetu kabidi ametupilia mkono. Wakikuja hivi tukiwapigia kura wanasema ati tuwapigie kura, kishawapigia kura wanakuja wanasema aje vijana wa pande hii ni waizi wote. Sina bidii aje, sisi tunazoea tu shughuli tunafaa. Kabla 2015 tumeanza shughuli yetu kafanya hivi kidogo, tuna tukipata sisi wote tukapatikana tuko wapi, tuko jela wote. Wenye tuliweza kurudi ikabidi tumeshikana kwa mradi yetu na kabidi tuishika, lakini tuacheni crime jo my boys. Hivi tumeshikana. Okay, tukiendelea. Nini lifanya manzi ujipate pale hivyo kwa jela? Wewe ulikuwa unafanya nini? Shughuli yangu ile ilikuwa mimi ilikuwa tunapiga hawa tuseme tu tulikuwa tunawanyang'anya mta. Kwa hiyo natokanga hapa, yani base yetu kwanza sana sana ilikuwa ni hapa. Sasa hapa ndio ilikuwa base yetu, ilikuwa tukishaamuka tunamkia matire unavuta tire ni bangi. Tunavuta kidogo, ule mwenye kuna kio naambia aje, "Hey, brother, silete kitu." Kuna msizi yetu mmoja Joe, yeye ndiye alikuwa anatubebea ngakini, naambia aje, "Aende kuje na tubebea." Na tunaenda hapo kwa barabara tuna. Sasa anaobebea ndenga ama anaobebea nini? Ndenga. Tulikuwa tunaenda kama ndenga. Yeye ndiye alikuwa anatubebea ndenga. Tunafanya shughuli, mwisho alikuwa anapatana nanga hapa. Sasa tukipatana hapa tunagawana do. Kila mtu aenda zake. Sasa siku ya mwisho ilikuja aje, mimi nilipatikana key off guard. Kwanza kabla mimi nishikwe, kuna mandugu zangu watatu hivyo walikuwa wameshikwa. Wawili wakashikwa pamoja, mmoja akakuja akashikwa baadaye. Kushikwa baadaye mimi nikakuja nikashikwa mwisho. Hata saa hii ndo tumepiga masiku kadhaa, mamwezi ndo kabidi tumerudi ile mradi yetu, kasema jenye nyejo hizo masiku zote tumeshinda, tumeishi jela, maisha yetu si jela. Nyejo tubadilikeni, jo tushikane. Kama MC wetu hapa Mamji, pia unajua pia tumelelewa na yeye. Pia akakuja akatujoin, akasema jo tukae tu ni ngumu, ile kidogo tutapata ndio tutakula. Na yenyewe tukamua aje, hiyo ndio tunapata, ndio tunakula. Maana crime hatudai. Kwa hivyo wewe ulisemaga hiyo story likanyagia kabisa. Okay, ni digani ilifanya manzi useme jo umeachana na hii story? Hiyo ndio ilifanya. Ni venye mimi nilienda huko Zabe. Zabe ni industry area. Nye tulienda huko Zabe, jo nyele maisha nilisafa jumi, kama sina baba sina mama. Mimi naishi peke yangu, mimi na familia. Napiga hesabu nimeacha bibi pale, hakuna vya kutegemea na kazi. Jo nika huko nyewe nawaza. Jo hadi ile siku nilifika nikatoka. Hata kwanza nikiwa huko ndo nilisemangaje, nye crime si poa. Jenye ningefunga life sentence, singekuwa hata sasa hivi nye pale niko hapa sasa hivi. Sasa hivi ningekuwa pale pengine
Saa hapo ndo nikuja nikabadilika, nikasema mimi enye nikiamua ile siku tunda funguliwa injia nitoke. Crime nimeacha na sita irudia. Kuna wale wa mabisto, kuna wale wa wasema wa mtaani unapata gawao ndo wanaingiza gavijana kwa crime. Awa si unaweza wachapiaji juu I'm very sure sahi wana watch. Awa si unaweza kwa vijana kwa crime. Mimi naweza waambiaje yenyewe juu usijaribu kudanganya kijana mdogo. Yenye crime mtu anaingia kwanza miaka akiona amefikisha miaka 13 years. Ndio hapo akili la kwangu inaanza kufunguka. Sasa wale wenyewe wanajaribu kudanganya vijana wadogo waingie kwa crime. Waache tu crime sipo, crime inaua jadi vijana wetu wengi sana tumewaacha. Na vensa hii si tumepatikana hapa. Sifurahia na kama ingekuwa ni kuingiza sindo tugeingiza vijana wetu wadogo. Kwa hivyo crime. Crime sipo, wale wanajaribu kudanganya watu wachane na crime. Kama si mtaitwa gitadhuru naye, crime imeisha, hakuna crime. Yeah. Okay, hii mtaa kuna venye inasemekanaga watu wawi wanaingiaga crime wakiwa wadogo ama anachanuka, yani design nyingine negative wakiwa less. Ni ukweli ama inakuwa gani vako? Ni ukweli. Juu ya nini, mtaa yetu hii ni ghetto, sawa. Sasa unapatanga mtu mdogo, ile design unapata ma tuseme wale maboyo wako kwa crime wametulia malika pale yenyewe wako kujisikizia hata kani fegi ama ni nguai itabidi mtu huyo atakomeka pale anaangalia venye mnafanya. So mtu hii ile design mtakuwa umetoka mtu atabaki hapo ikiwe yeye hata usikiingia itabidi amejenga karatasi yake ameanza kuvu na hivyo ndo atajiingiza kwa crime na ile miaka inaenda itafika hadi anaona yenyewe afikisha dola ameanza kuwa mkubwa hivi. Yenye ataanza kumea, jenye ataona yenye yeye yashaku na pata jikisa kwa crime juu bado pande nyingine anaangalia pale anaishi mamake labda ana kitu mamake nini labda analanganja kila siku ikabidi amezoea amesemaje ameona mtu ameacha hapo hata tenje imebidi ameenda amechukua na hivyo ndo atazoea. Juu hivyo ataenda ichukue tena siku nyingine atapata nyingine aende na atazoea. Na pale itabidi amona kwa barabara nini aone yeye huyu anafaa kunyang'anywa. Itabidi hivyo ndo ameingia na hivyo ndo itaku. Kwa hivyo sina nasemaje si tu vijana wadogo anze kujiza kwa crime. Vijana wadogo itabidi sisi kama sivyo tumeanza kwa mradi yetu. Vijana wadogo vensi tutakuwa bado watatufuata hivyo. Yes, no mtazamaji, huu bridge na hapa hivi kuna venye, yani story yake ni touching sana, yani ukisikiza tu yani mwenyewe kuna venye utaconnect, najua. So, kabla tumalizie ningependa uface ile camera, final remarks. Joo, mine zambia ma youth man, joo, crime sipo, crime joo inafanya nyeo, tunachama familia yetu hapa joo, wakiteseka joo, kidogo tunaenda kuzikuwa pale mbele joo, wanalia. Si nye si tunaenda tukizikwa si tunabaki. Kwa hivyo jo my youth, crime sipo. Watu wasare crime jo. Safi sana hapo hivyo. Rada imesafishwa hapo hivyo na kijana mwenyewe mwenye alikuwa kwa hiyo story. Kwa hivyo mzee, this is the high time mzee, tupatane kwa studio. Blessed love. Yes, I am. Every day in the streets again. Ina miad, ukidai Jeff akamta yako, akave story yako, bwana ni anything inspiring, aspiring, link up na ya Jeff the Blessed Boy, Instagram, Facebook, Twitter. Same unaweza chapiana si hapa studio at Reggae Iration, Instagram, Facebook, Twitter. Hiyo namba kwa hapo chini tuwewa iko locked from which area, inakuna isa Jeff takubiga to the fullest. Zaga. Awo. Yes, atumona Jeff alikuwa hapo coach. Mazee, hiyo mtaa, Massive Jeff sana. Anafanya kazi poa by the. Big up sana, big up, the Blessed Boy. Uyu mzungu mweusi. Yeah man. Anafanya kazi poa. Aire sana. Chenye imenifanya nime nice ni awa se unajua yani ni ma ex. Yes sir. I get. Yani venye wasi tumeanga tambaya ti ma ex convict. Yama. Lakini wakamua after kukua katika hiyo bad life. Yes sir. Najua yani ile ya msia nataka tu kuweka food kwa table. Yama. Yani ile nyonglo and all that. Pigia mangeta. Akamua change kabisa. Reform. Kweli. The word ni reformist, akamua kwa reformist. Shout out to Ken Wakredua naelewa. Yes sir. Your staff. Yeah man. Kwa hivyo as in na wameamua tia kwamba wamekuja pamoja kama maboys. Na wameamua tia kwamba watakuwa kisafisha hiyo area yote, mtaa yote wanasafisha. Alafu kwa hivyo at least unapatoka kitu. Kwa hivyo unapata unakula na pia unajijenga kama wase wote wenye kwa dito wakati hiyo genge wote. Yeah man. Kwa hivyo mazee, it's time mazee my youths wa realize mazee hard work pays.
And the only way to do it is yes, to sir. Do it right, yeah, the right way. Yes, sir. Yeah, man. Same way, minaza semaji, manze, education pia ni key. Kweli. Though ni expensive, mm-hmm. but najua lazima my youth aspire kwa mm-hmm. higher na through education because najua kwa street, manze, Kweli. Street kuna street education tu yani. Yeah, man, yeah, street man. Street education na kufundisha kuwa ni rude boy, ama kuwa tough, ama kwa kuno, like survival yani, unashika. Kweli. So though survival ina njia mingi, hata, it will resort to other means. You stealing, manze, judgment yake inajulikana. Judgment yake. So my youth was quite easy to sell their soul for money, unajua? Lakini yeah, man. Pia at the same time, kwa hao makarao, maze, yes, take it easy, maze. Unajua kwa streets, kuna venye si rahisi hivyo. Yeah, man. Kwa hivyo, pia wa, at least, unajua zaga, ukishika point, ukishika point, umeshika na mchuma. Yeah, man. Yeah, system inanga kubaka, tikudi. Yeah, man. So ni, mayutu wajue. Ni mayutu, man, wajue, ni kubaya system. Yes, sir, ni wajue. Yeah, man. Boda yao, boda ration yao na system ni wapi. So, kweli. Wasitio boundary na wakifocus yao. So, yeah. Mayutu wajiseparate na vitu negative kwa society. Na yeah. Everything, every time utakuwa positive, utattract positive vibe. Sababu yeah, man. Sababu mahezi maziwa kwa on the horizon, sio? Yaman, yaman. Na mahezi ya waya. Yes, sir. Maze, usipigwe kopa maze kwa sababu ya katenje. Yaman. Na upata tayo tenje kumbeli kukoni ya tuta utatu. Yaman. Na wama wangabia zaga. Kweli. My youth was sell their soul for money because that is the ultimate greed. Yaman. Mm-hmm. So right about now, mm-hmm. Take it away. Commercial break. We'll be right back. Don't touch that dial.